I will make sure that that land is secured. I'm told there are some people hanging around there. Na utaipata tu. Mackenzie alisema itawalamba. I will send the National Youth Service next week to secure the land. You can't sit down it all the time for the church. So we are going to agree with them. We need the money to go and do the factory. So tutakata hapo, watulipe pesa. Market value. Upande moja wewe ni muongo, upande moja wewe ni bwana asifiwe. Watuletee pesa, waendelee na maisha yao. Ama kama sivyo, mambo tu ni yale. Allah! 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 Sababu siku hizi mko na vituko nyingi, sijui mnatoa vituko. Alafu komando na kuogo meregister church yako. Niliregister yangu 1995. Usikii government imesema watu wa register church zao tena. Hiyo ujiga mimi sitafanya. Si. Kama mnataka. Mimi uwezi, sababu saa hizi mkiniambia nikaregister na sina ki. Don't try this you government. Amwezi kuniambia nikaregister tena na mnajua sijui kusoma. Sasa kusoma na kuregister church zinaingiliana wapi? Ndio nifike hapa mniambie nimeaguka. Hiyo msiniletee. Komanda, hii exam tutaanguka. Ni maswali tu kiasi utaulizwa alafu pewe certificate na utaendelea na kazi yako ya kuhubiri. Na mtaniuliza hapa maswali mengi na kisugu yenu hiyo. Eh? Mtaenda hapo mniteke na kisugu mseme nimeaguka. William, eh? Hii land ya nganga, mnaitakia nini? We need to produce devices that are used by our children with special needs here in Kenya. Lakini si kuna kanisa hapo. We are going to agree with them. We need the money to go and do the factory, so tutakata hapo, watulipe pesa. Market value. At least hivo, kuliko kubomoa nyumba ya Mungu. Ama komando unasema aje? We wachana na ujinga yako. Komanda, surely kati ya kulipa 1 million na kubomolewa kanisa una prefer gani? Mimi nitoa milioni 1. Wewe kwani unataka kutoa ngapi? Mimi niko na 500 sasa hivi. Wati ujinga nani? Na uvuzi. Wili unaona aje? Tuletee pesa, waendelee na maisha yao. Ama kama sivyo, mambo tu ni yale. Allah! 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 Okay, enough sir. Okay, can I ask you a question? Mimi nimemaliza shule. I wonder. Shule ndio mahali watu wanaulizwa kwa maswali ndio wapite mtihani. Sasa maswali unataka kuniuliza ni gani tena? Si uniambie wewe ni nani? Mimi ndio commander in chief. Mimi ni commander Kenya. Jamani nipatie maji bwana. Yeah. Mimi ni chief. Mimi ni general Kenya. We, William ndio commander. Hiyo yako inakuwa self proclaimed. Hii Kenya kwani ni gani sasa? Ndiyo na shindo unakuanga komanda wa Kenya gani? Si Kenya, among the world. Stop it there, stop it there. Alafu ngash leo umeingia kwa mtandao? Sijaingia bado. Mimi niliingia alafu nikapatana na huyu pastor. Ebu msikize. Sea, aliambiwa aende kwenye kambi la nini? Kambi ya makahaba. Akachukue kahaba mmoja muoe. Gaila. Naturuhusu wachungaji tuende tukabebe makahaba barabarani? Ndio nabii umetoa wapi? Imeandikwa. Nitakubamiza. Mbona ninayo mengi yaliyoandikwa? Hiyo unabii unaongea hivyo, umetoa wapi? Madaka bwana anasema. Lakini komanda, hiyo si maneno yake. Si ni bwana amemwambia. Hii bwana mnakuaga naye wapi? Si imeandikwa. Nikutajie yaliyoandikwa. Bwana ananiambia, huyu bwana mnaongea naye wapi? Akupatie maneno ya watu wote hawa. Bro, ebu endelea. Isaya kwenda uchi. No. I doubt him. Unaongelelea Isaya mgani? Isaya huku nje ni wengi. Kwa neno la Bwana. Enyewe hapo ni kweli. Isaya alitembea uchi. Tuteremshe suruali sasa. Nataka kuua watu. Pengine waniue mimi. Sasa huyu mita muua ni muue wa nini? Look at these things. Tukaua huyu, tutakuwa tumesaidia. Shetani atapiga makofi sana. I commit to provide mothers of newborn babies with diapers for their children for a minimum of 3 months paid for by the government of Kenya. Upande moja wewe ni muongo,
upande mmoja wewe ni bwana asifiwe. You don't know God. Miezi tatu ya kwanza diapers ni bure. Alafu Willy, itax tunatoa unafanyianga nini? Hakikisha ya kwamba kila Mkenya anashughulikiwa na serikali ya Kenya. Amuna. Si ni ukora jameni. Ni bullshit. Yesu. Ama ama gani? Stop wasting your time. Stop wasting good time because that is where you go wrong. I hope this year hakuna tax mtaongeza. Na mimi nataka niwaambie hivi, serikali ya Kenya hakuna hata tax itaongeza. Mtaona katika budget yetu ya mwezi wa sita tutakuwa tunapunguza taxes. Ati mnapunguza mwezi wa sita? Ndio. Na zile tax mtakuwa mmeweka kuanzia Januari hadi hiyo mwezi unasema? Ile tax imewekwa kila mtu alipe. Lakini wewe na Zakayo hakuna tofauti. Heri niite Zakayo na Kenya isiingie kwa madeni. Uyo mama ashikwe na afungwe miaka nyingi. You don't have future here. You don't have future. You can never make, you can never make it. Kuna tunaenda sasa ni kubaya. Kuna tunaenda ni ndio kubaya. Utatamani kurudi kwa tuba mama yako. Hata ukarudi hana maziwa ya kukupatia. Utajipanga. What? Kama ni jaa tulala jaa. Hiyo wacha. Mzae hata ni po umekama. Unasikia vitu William anatufanyia? Wameongeza kulipa kodi. Just imagine. Sasa unajua Wakenya wanalipa tax mara ngapi? Sasa wanalipa mara tatu waliokuwa wakilipa hapo mbeleni. Wewe hiyo story unaona aje? Na hakuna jambo nyingine lilimfurahisha kama jambo hilo. Na nilikuwa nimewawon. Si hata uongee na yeye apunguze. Labda anaweza kusikia. Na ndio mtazidi kulipa. Na makosa. Maneno tu ndio vile imeenda hivyo hivyo. Excellency, tuko pamoja na wewe na tutaongana pamoja kwa upande ya maendeleo. Lakini maneno ni hivyo tu, sasa tutafanya nini? We, commander. Friend, ebu check huyu dem. Hey, huyu naye kebaba namna hii na hii vitu ametoa wapi? Umeona vile amebeba? Kamugu ni kadogo, hapa ni kadogo. Kwa nini hii kitu inameleza hapa peke yake? Commander, hiyo yako ni uivu. Hizi manyuma nyuma hizi unaona wako nazo, si nyuma. Imagine hiyo shape yake ni natural. Tufanye nini ndio ujue ni natural? Mwambie fugua nione. Fugua nione. Sijui anafika mahali na stama. Ninyi wanawake saa hii na nyinyi ni machizi. Sijui mna kisirani gani. Mnataka jani mtu mnamwezaji. Bro, what turns you on? Matiti mazee na tatu. Kujia kuuma. Hey! Ni tamu, ni tamu, ni tamu. Huyu mama kwani ameolewa? Awajaonje hiki tuuliza sisi. Please. Huyo ni bibi ya mtu. Will you imagine ajaolewa? Si unisaidie namba ya huyu mama. Hakuna, hakuna. Na nimeona maeneo ya kunyongea. My God. Hatuna option. Hatuna option hata kidogo. Huyu hajanyonga kweli huyu. Yenye vijana wajeni hiyo story. Rao. Eh? Nimekam kukukumbusha ile story ya risasi. Risasi imebaki ngapi? Moja. Risasi ilibaki. Naona ile ujinga hiyo. Ilibaki aje na ndio ulitumia 2022? Ili sasa bado sijatumia. Rao, unataka kusema 2022 ulitumia nini? Nitumia mshale. Kuna Asha ameniletea sijui ni 20,000. Ati 20k na hiyo chumi. Sijui ilikuwa 20 ama 30, sikumbuki nilichukua tu na kaya kwa mfuko. Commander, si basi unilipie nyumba. Sijalipa for 3 months. Nyumba ilipiwa na government. Hey! Basi nilipia tu mwezi moja. Ni hata kujegea Mungu hapa naibia ni kulipia nyumba. Commander, imagine sina pesa. Nisaidie tu chakula ya watoto. Tuna pesa chakula ya watoto. Nilizaa na wewe. Jesus Christ. Sasa na niko na watoto, nifanye nini? Tu kuna watoto, ufanye rudisha kwa tubu. So we don't have the capacity. Edha wili unajuaga kusoma Bible. Mimi ni mtu nimeenda Sunday school. Nisomee Isaia 10 mstari wa kwanza. Inasema, ole wenu mnaotunga sheria sisizo na haki. Kina nani hao? Watu mnaopitisha sheria za kugandamiza. Vizuri sana, endelea. Mnaonyima maskini haki zao.
Neno la Mungu linasema, nyinyi mnaofanya kazi hiyo, mtajificha wapi adhabu ya Mungu ikikuja? Hiyo ni wewe na finance bill. Lakini maneno ni hivyo tu, sasa tutafanya nini? Mtu huyu hato huo na ufalme wa Mungu. Hapana, wacheni hiyo mchezo nani.